They said he had only one bullet left. He shot it, missed, and shot himself in the foot. Although that depends on your perspective. Yes, indeed. And after all that, might Odium leader Rylodinga still have one more in the chamber? Let's find out. Boom. Alafu wiki, wanizi movies za kiindi, ata kuwaka peke yake tu watu wanakata alafu wanaanza kutansa. Sasa atipia kuwaka wezi onyesha, hii ata ireti sasa. Walisema movie ni 2 hours. Sasa wamekata, eh? Kila kitu sasa hapa ni 40 minutes tu, waiye. Imagine, mina kuambia tu wiki, mina kuambia tu mewaste your 50 bob. Mimi hata sasa, ini. Odi. Odi, odi. Nani meingia? Tinga! Ama yes. Yes, ni mimi. Nani angejua ungetutembelea? Karibu sana. Karibu. Atio mkeni ya chovra, unajua tatu ulifikiri. Ulitusahau, yani marafiki zako tu, yani warunjezi. Pana, pana, pana. Ukatuwacha tu kuna kuambia tu kuna mateni. Tumechaza mateni tu sana. Pana, Tinga wezi wacha nyinyi. Ndiyo. Unakumbuka, mimi nakumbuka nyinyi kila pali minaenda. Isikide sawa. Kuwapu wa mkambeshi. Mwani Steve iku wapi. Unazama wa mkambeshi. Mkambeshi kuwapi. Sikuizi hata Steve maneno yake nakuambia atuwelewe. Anakujanga tumareta awasa na chesa tumakisani. Mara amechelewa kwa spa. Mara ameenda kesha. Imagine. Tangu wa shikane tunazipapa. Mambo yake hata sisi hatuelewi. Kuna kitu kidogo hapo kwenu. Yes. Hapo sasa, hapo sasa. Hapo sasa. Kuna zawadi kidogo hapa nataka mtagawana. Ndio baba. Unajua nimekaa nje, singerudi tu mikono hivyo mtupu. Hapo sasa umecheza kama wewe. Umecheza kama wewe. Cheza kama wewe. Hebu nichangamkie na yangu. Hiyo ni yako, shika hii. Hei, asante sana. Hei, asante sana. Na mwewe weta, shika hii. Asante sana, bro. Asante sana, bro. Asante. Sasa, ndugu yangu, mnaona nimefanya nini? Simeona nimefanya nini? Sumetuletea nguo, alafu tumeshukuru. Asante sana. Najua nimeletea nyinyi nguo. Lakini nataka kuuliza swali moja. Penye niko nimesimama ama nimekaa? Tinga. Kwani tena umeanza vitendawili ba yeye? Sio vitendawili. Nauliza tu swali moja. Nimesimama ama nimekaa? Sasa si nikikuangalia naona umesimama. Yes. Very good. Madibidi wewe napata. Si umesimama. Tinga nataka kusema yeye nasimama. Sivyo? Kwa hivyo msimame na yeye. Asikilize. Tinga hapana bwana. Hapo hapana. Tinga hapo unajaribu kututriki ama? Wewe bwana. Unatutriki sasa. Hiyo ni situation tricky. Wewe umekuwa chanja ure. Wewe shika nguo yako. Wewe ni mchanja. Shika nguo yako. Wewe ni sungura mchanja wewe. Shika enda na vitu yako. Wewe ni sungura. Mizi yazi mrudisha nguo. Wewe rudisha hiyo kitu. Hakuna.